Watu wenye wake wawili akili yao ni kubwa kuliko mwenye mke mmoja, jua hilo. Watu wenye wake wawili werevu kuliko mwenye mke mmoja, wewe utaona tu, amiliana naye tu utamwona mwerevu kweli kweli. Manake kila siku yeye ndo kazi yake, ajua yokwepa hapa hivi, yokwepa vile, yokwepa hivi, yokwepa vile, mwerevu kweli kweli. Kwa hiyo hili la muathiri mpaka katika maisha yake, wa mwerevu kweli. Si werevu wa kunini wa watu, ah, lakini yani Allah humpa akili pana zaidi, kwa afungue kifua chake kiwe kipana, na atarajie malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si bwana ukifika nyumbani we mkali kweli kweli, kwa nini? Kwa sababu hiki na hiki. Fungua kifua chako kiwe kipana.